Mambo matano muhimu ya kuzingatia kama unaishi au umejenga au unamiliki eneo ambalo halijapimwa. Jambo la kwanza, thibitisha umiliki wako katika serikali za mitaa au kijiji. Kama unaishi mjini, basi utathibitisha katika serikali za mitaa. Kama unaishi kijijini, basi utaenda kwenye halmashauri ya kijiji, utawathibitishia eneo lako jinsi unavyolimiliki. Kwa hakikisha unapata uthibitisho na kuwa wanakutambua serikali za mitaa au halmashauri ya kijiji, wakutambue kama wewe ndio mmiliki wa hilo eneo. Kama hujawahi kwenda, hawakutambui, hawajawahi kujua, basi nenda wakupatie barua ya kuthibitisha umiliki wako. Hilo ni la kwanza. La pili, hakikisha una nyaraka muhimu za manunuzi. Hii ni mikataba ya mauziano. Wengine wanafanya kwenye makaratasi tu, wanakuwa wameandikiana makaratasi za mauziano, lakini wengine wanakuwa na mikataba ya kisheria. Kwa hiyo kama una mikataba, kama una karatasi za mauziano, basi hakikisha nyaraka zako muhimu unazo, ambazo zitakusaidia kwenye ufuatiliaji wa mambo mengine ambayo yanafuata. La tatu, hakiki matumizi ya eneo lako kwenye ramani ya mipango miji. Sehemu yoyote mjini kuna matumizi ambayo yapo kwenye ramani ya mipango miji. Kwa hiyo ni vyema ukatambua matumizi ya eneo lako katika ramani ya mipango miji. Hii utaweza kupata kupitia maafisa ardhi au ukatafuta surveyor ambaye unamwamini, basi ukampa hiyo kazi akakufanyia kazi yako na kuhakikisha kupata uthibitisho wa matumizi ya eneo lako. Pata kujua kama eneo lako halina matumizi yote kiserikali, basi unaweza ukaendelea na hatua zingine. Lakini kama kuna matumizi tofauti na hapo, basi ni vyema ukajua mapema ili ujue nini cha kufanya. Hilo ni la tatu. La nne na la mwisho, baada ya yote hayo kuwa yamekamilika na yamekuwa vizuri, basi nakushauri pima eneo lako na kupata hati miliki. Mchakato wa kupima kidogo huwa unakuwa na gharama kama unapofanya peke yako, lakini unapokuwa umeungana wawili watatu mkachangia zile gharama, basi inakuwa ni rahisi kuweza kufanikisha kupata hati miliki. Kwa hiyo ni vyema kapima eneo lako na kuweza kupata hati miliki. Kwa leo ni hayo. See you next time.